sirikari nene ukurukira ministry yo rimi netithite na mbere mu bango jo winji bo ithima kenda gukiria karini murandi jura nandi jukinyete ntere chiegembe ara kari banki ene wodi ne kanuni bakinyirini utethyo bubu gikundi kya sivap ikigwatana na thirikari county igwitithia untu bubu na mbere ntere murandi chucho jambire twere njira gutethya kinya kuona irio bibingi na kwa ukurwa na mparandi gurune Ima bisa badiri kari nene ruangi rwa urimi na baka unte ya Meru. Baki nye tentule ni ya kanuni kula idha antuare ya kithima kia roje kikienjoa. Mubango jo urimi joku menyekana tasiva. Yans Moski Irrigation and Value Addition Project. Mana nyindi omuyomba maji, nyindi omutatumia hii maji. Sisi tukisha enda, sindio? Kwa hivyo nyini stakeholder number one. Kwa hivyo jukumu yenyu ni kuhakikisha kwamba hii kazi ifanyike haraka iwezekanavyo, ndio mfaidike haraka. Stakeholder number two ni Wizara ya Kilimo, ambayo kupitia kwayo serikali ilichukua loan kwa African Development Bank, na kama vile amesema inalipwa hiyo loan, inalipwa kupitia taxes. Msikatae kulipa tax, hiyo tax ndio inalipa loan. Unaelewa? Na nyinyi mna bahati, kwa maana hata kama mtalipa tax, mtalipa tax mkikunywa maji. Kile kitu mmeleta hapa ni faida kwetu, ama ni kitu itasaidia community, sababu hata ile tunaangalianga hata kwa vitabu maji ni uhai. Sasa maji kama itaenda kwa ile mlima, najua watu wetu watasaidika na njia hii ama ile nyingine. Mheshimiwa, asante kwa kutukaribisha hapa. Mheshimiwa ni rafiki yangu wa miaka mingi, tumefanya naye kazi pamoja, na hata ni supporter ya mama. Tulikuwa na ile safari wakati kwa tunasema hakuna impeachment, sijui alipotelea wapi, tulikuwa tunapatana patana, nikaona mheshimiwa amepotea, lakini tunarudi kufanya kazi kwa kitu kimoja. Pigieni mheshimiwa makofi. Mheshimiwa ni mtu wa roho safi, mtu mwema, utaona ni mtu mwema hapo. Huyu mtu mwema, mtu mwema darime. Kwa hiyo mheshimiwa, tena mambo mengi na hatuna vita, tunakuja kwa sababu ya hali ya kazi. Kwa sababu mambo ya mradi ya bwao lazima kuwa na serikali kuu na serikali dogo, serikali ya county. Tunashikana hivi. Hata yule contractor atakuwa hapa, atakuwa na engineer wa national, atakuwa na engineer wa county. Tunaona tunafanya kazi pamoja. Tunaona serikali ya county iko hapa ndani kabisa. Na hata wakati president anakaa chini kuuliza tufanye kazi gani, wapi, tufanye nini mahali hili lingine, wanaongea pamoja na governor. Sawa sawa? Kwa hiyo nyako yako ambao wale nyanga bana aliare ku Kulinga na injini wa mrandi ni ati kithima giki kiathuriritwe milioni 10,500 jana aria gikiethirwa kirina pump ya kulinga ruji yetangi ya kurweka kia lita 24 sora wa mwena into bingi. Na hii mradi itagharimu 10.4 million. Sio ni pesa nyingi sana. Na serikali ya Kenya inawapenda sana, inawaletea mradi. Na contractor alisign contract kati yake na principal secretary wa Ministry of Agriculture, na ikashuhudiwa na mkubwa wetu wa project, National Project Coordinator. Na tuso kiri nyaya mchiye nkava mnu nanti we atu mira nire tuwe roro timo wetu. Nanto kete atare otu te tapo unge tu te kete epoka. Na choki nkava mkiu aba atue kuma tuto ura kudura no te kute projekti inge tuwane kusuru we. Kwe roto tu ura roto tu ura roto tu mbora kura medira. Kwe dia tu ura roa tampo kira njire ne tuti ona roro kumbo. Lakini toke hewe njira roro toka weibo ya mnu. Dennis Mugendi, Weru Weekendi, Kanuni, Gembe South, County ya Meru.